Kale, mbala msiza wako mwenda mikono jange mulimutia. Esawa ziri sawa kumi nemu. Ezoku macha. Anze wa sawa imanuno. Program yukutusi wako Biva Organic. Ngabuli jo. Biva, number one funder wafi. Arabi kandi atolekezo lugendo lugu genda Mbarara Shema. Jetugendo Wakuziika omwana omuwala. Amanyikidua nga Calorie Nchomhanji. Omwana yafira ya Saudi Arabia. Elanga ngenda kuba tamu nene wana faba rights for mate. Sono lecho, nane chawaka kubiva. Biva ya msao mkugu. In fact, nabe mbaraja tugenda. Biva ya nao branch. Genda ya mbara. Ulabeketu mkwa umfuna akujia nya urenda unogu kuruma. Nsaze, ngenezi ke of course. Kwe songeno njibademu. Nga nene nyonga ino kwa kati mbaguri da. What happened exactly? No kubia reports. Kubichie vyari yongu. Mwala abamuzi sebatia family siga detia. Yonanya kuangeza kwa vatu sako. Kena kutuwa ni ambasi zibaita global coaches. Kuzi singo kupede zamani. Kulugudo no Mbarara. Yap. Right for mates. Yako zebuli chimo kumeka shua nti. Amazi ya kanogabe edao. No mlambo kutu ke Kampala. Mwiba ni nyawa right for mates. Ela ngena kube mbega tibu wa kena ngena kutuwa mbani operations manager wa kwa mani kiduwa nga omukuru siza. So, okuzika kwa sawa za maangu chena ulideku. Sawa nyo tumenga tutuka musawa ngobude buchari. So, kutuka within time. Biebio, chana kunyo kuchatu sekufa mireono. Katuge tu zike, nsao hii. Hali kasole ngele nsao ngajikuto manya. Time for business, nevi sigali day. So, nolecho. Ya, yeah, bine bina habibide mkuzika. Yakubambi batu usako, yakubambi banyo nyora bolishimu. Kusoro kubanga atemu bimanya. Ero kuzia kwa namu njakura wando kumutima ganonga waswa Emma. Na inga my appeal is to all the companies. Tugezeko kubanga tuteka uwe mkola gane nunga mwakati wabo wetutute na abatu wali dua. Mamutu mwono wafuno mzibu, kampani ziveozi ya mengo bude mchari. Tuleme genda maudi de manji. Kwa kampani zi ya mabatu manji, zige vye milimu. Batu genda mbela ngeni yoku wana gana. It affects the companies, ade kampani wegua. Orusa na wande wende ufuno mkisida okugenda wala. Yeah, we can accept at a point that death is a natural cause. Sometimes okuiza tokufangu bao. Niyo luso mtu wafunda hati ya chachibile chibuzo. Echileta miscommunication yu bantu. Mwefa yu mtu. So ngate mno luso kanonda baya teka teka na jakufa watu. Nimi do luso kuluwanyisa muko. Tuluwanyise muko mbele. Mtu ngewe wakubo mlanga hati bande ngeenda kufa ngeenda kola chino. Mubadu kilirenga. So nulecho, this goes to all the companies. Labor business, we are all stakeholders. Aba tuwala, aba wayo, aba genda. Final labor stakeholders. Nize waso Emmanuel, mwenyegate kuku lugeno runo. Soro kubanga rutu kaje tugenda. Yes. Eddie, yango tule Eddie. Eddie tule. Hello. Hello. I think Officer, you're done? Let the answer, let the media go. Yeah.
Case watch it to the go. Gunogoling in a munda, but the Mukto put it out. Chigan be one tea. Sorry. And you move it to Caro. Would you move to Kano ambulance? What is a sock of you to study today? Officer, you're done? Let us let the media away. Mm.